And in grassroots football, Mengi Sumu from Korogocho are champions of the Ruaraka soccer tournament after winning the final played at the Baba Dogo Grounds in Nairobi. Mengi Sumu were crowned after beating Lebano FC from Baba Dogo 1-0 in a scintillating final. The tournament was used to engage the area's youth and steer them from crime and drug abuse. Together with this, also the ladies have been playing netball, which have we did a round robin, and now we have finals. Tunafurahia sana sababu tunaona hii mambo talanta ya vijana inatusaidia kwa mambo mingi ya kuondoka kwa mambo ya crime. Ndio tulionelea vizuri, at least tuleta vijana wote pamoja, tuweze kuwashikanisha pamoja kwa hii talanta zao, kwa talanta tofauti tofauti.